Taarifa za kuaminika zilizotufikia ni kuwa klabu ya Simba ipo kwenye hatua nzuri ya kumalizana na beki wa kushoto wa IFFC na timu ya taifa ya Tanzania Yahaya Mbegu kwa mkataba wa miaka miwili. Mbegu mwenye umri wa miaka 22 ni moja wa mabeki bora wazawa wa kushoto kwa msimu wa miwili mfululizo, huku akisifika kwa uwezo wake wa kuzuia na kushambulia na pia akiwa na uwezo wa kutumia miguu yote miwili. Yahaya Mbegu ni miongoni mwa mabeki vijana ambaye anatarajiwa kuwa msaidizi na mrithi sahihi wa Mohamed Huseni katika nafasi ya beki wa kushoto ndani ya klabu ya Simba. Mwisho, tunakuomba mdau unayetazama Story Zote TV usisahau kulike, kucomment na kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.